Hayo yameelezwa na walimu wa skuli ya Kwamtipura, Maalim Nasor Khamis na Abdallah Haji, walipokuwa wakizungumza na Trif TV skulini hapo. Wamesema kuwepo kwa huduma ya maji ya uhakika imewapelekea kuanzisha bustani ya mboga mboga ambazo hutumia wao wenyewe na wanafunzi, pamoja na kuuza kwa wakazi walio karibu na skuli hiyo na kujipatia kipato. Kwanza ilikuwa tuna shida ya maji, kwa sababu maji kwa tunategemea ni kwa maji ya zawa, ambao maji ya zawa ni tatizo kubwa kwa kweli. Inawezekana miezi miwili maji hayajatoka. Kwa hivyo alikuwa anatuathiri hizi bustani zinakufa. Lakini alhamdulillah baada kupata kisima na kuboreshewa hizi huduma ni zoko. Sasa hivi tumetia drainage humu, maji yanaingia wenyewe pasi na kuchukua tena keni. Kwa hivyo limetupunguzia. Jengine kwamba maji haya ploti tumeongeza, kwa sababu zamani kwa tunashughulikia ploti moja tu kwa pande uwezo wetu. Lakini sasa alhamdulillah tuna ploti hapa Mitungule. Kuna ploti nyingine ile pale ya Mibilingani, kuna ploti nyingine ile pale tunaanzisha ya Mitungule, na kule mbele kuna ploti nyingine tunapanda mchicha ili kusaidia kuwashajisha na kutoa taaluma kwa wanafunzi. Kwa hivyo alhamdulillah ZOP imetusaidia sana, na ni matarajio yangu kwamba haitokuwa mwisho kutusaidia hapa, watatusaidia tena kwa ushauri katika maboresho, kwa sababu hii system inaweza kana zikachoka. Lakini pia tuna fundi, pia fundi Rashid katuachia namba yake ya simu hapa, katuambia kwa bwana mimi niko ZOP, wakati wote mpata tatizo la maji naomba muniite tuje tushauriane tusaidiane. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ZOP na waweze kuendelea na kutoa huduma hizi kwa jamii kiujumla. Tunafaidika kwa kiasi kikubwa sana kuwepo kwa kupatikana kwa maji katika hali ya urahisi. Kabla ya hapo ilikuwa tunapata shida sana kutafuta maji, kwa tunatoka nje ya shule kwa ajili ya kutafuta maji. Lakini sasa hivi tokea uje mradi huu wa maji, tunakuwa hatupati tena shida ya maji. Hasa upande wa mabara ilikuwa lazima tukachukue maji nje, tulete kwenye madoo, tukae nje tukosha vyombo vyetu. Lakini sasa hivi kuja kwa mradi wa maji, alhamdulillah tunao maji lebo, tunafanya shughuli zetu mumo lebo bila kutoka nje ya lebo. Na pia uwepo kwa mradi wa maji, tumeanzisha kilimo cha umwagiliaji maji, kilimo ambacho kinatufaidisha sote, walimu sote na watu walio karibu na hii skuli. Kwa maana tuna vuna mabilingani kwa wingi, tungule kwa wingi. Kwa hiyo alhamdulillah kuja kwa mradi wa maji tumefaidika katika njia mbalimbali, kama ala maji, matumizi ya lebo na kilimo kinachoonekana hapo njiani, kwamba tunafaidika kwenye tungule, kwenye mabilingani na mambo mengine mbalimbali. Aidha, Maalim Nasor na Maalim Abdallah wamesema kuanzisha bustani hizo za mboga mboga ni moja ya kazi za amali kwa wanafunzi, ambapo hapo baadaye itawapelekea kupata ajira kupitia kwenye shughuli za kilimo. Lengo kubwa la bustani hizi, lengo kubwa kwanza ni kutoa taaluma kwa wanafunzi, lakini si wanafunzi, kwa sababu ni institution, wanakuja watu wengi. Kila anayekuja hapa basi hupata mshangao, ardhi ya Kwamtipura inaweza ikatoa bustani kama hii? Sisi tulioko Bambi kule, kwani hatufanyi? Watu wanashajishika hapa, wanachukua mbegu hapa. Ukiachia hilo, lakini jengine kwamba haya matunda yanayopatikana basi walimu wanafaidika nayo, wanafunzi wanafaidika nayo. Ni akiwa mengi basi watu wa nje hapa karibu karibu wanaingia huko ndani kuomba, jamaa tuzeni mboga, jamaa tuzeni nyanya, tuzeni mabilingani, na wanauziwa. Na kwa kweli alhamdulillah mazao tunaozalisha hapa tunatumia sisi wenyewe na tunasaidia na wenzetu, alhamdulillah. Lakini sasa sisi kama ni walimu pia kupitia mradi huo uzalishaji mali ndio tunakuwa tunanunua zile tungule, kwa na sisi pia kwa upande mwingine tunafaidika, na majirani pia wanafaidika kwa kuja kununua tungule. Mboga mboga hizo zinazolimwa kwenye bustani hizo za skuli, ikiwemo tungule, nyanya, babamia pamoja na mabilingani. Nikiripoti kutoka kwenye skuli ya Kwamtipura, mimi ni Abdallah Musa wa Trif TV.